Azam wanaweza kaamua kupeleka tena mechi nyingine ya Pamba wakairudisha Zanzibar. Mechi ni mbili tu. Kanuni inaruhusu mechi mbili kuchezwa nje ya kiwanja chako ulichokitaja kwamba ndio kiwanja chako cha nyumbani. Maana yake akipeleka mechi ya Pamba, mechi ya Yanga atacheza Chamazi. Upo? Mechi ni mbili tu. Mechi ni mbili tu ndo kanuni inasema. Moja ya Simba, moja ya Yanga. Na wao walishatoa mechi mbili ni Simba na Yanga. Hii kanuni mbona kama imekaa tu kwa ajili ya nini? Simba na Yanga. Wewe watu wote wanapata tabu. Wewe kuwa na kiwanja chako kama Isamu huyo tu. Unapeleka wapi? Watu wote wanamwambia njoni nyumbani hapa. Hakuna mdomo na mtu. Sisi hatuwezi kumpeleka mtu Zanzibar, si wapi, njoo hapa. Tushughulike na wewe hapa Isamu huyo. Au na wewe ungechagua nani Mtwara kwenu kule. Tafuta nini? Sasa tafuta nini huko. Mechi moja na kupeleka Mtwara. Mimi natengeneza kiwanja pale kinakuwa kinatakiwa na CAF na nini, alafu nikupeleke Zanzibar, shida ya nini? Unakuwa kama Nigeria, Nigeria kwenye mechi zao za kufuzu, kama mechi na mazingira mazuri hivi wanakupeleka Lagos au Abuja. Na kwa staili hii. Mechi kama ikiwa ngumu wanakupeleka Kalaba. Timu yetu ya biashara kule Msoma ikipanda, tutaomba tu mechi kapigwe Machakos au Misri. Misri kama mechi na mazingira mazuri hivi wanakupeleka Kairo. Sasa kwa nje Tanzania juma. Basi sawa, sasa hata hii Zanzibar si inaonekana hivyo. Kwenye line ya simu tunaye mkuu wa idara ya habari, afisa habari wa klabu ya Azam FC, Zaka za kazi. Zaka, habari za asubuhi? Habari za asubuhi ni njema sana, lakini ile ya kwanza ndio ulikuwa umepatia mkuu wa idara ya habari, sio afisa habari. Ndio. Mkuu wa idara ya habari. Hapo ndio ulipatia vizuri sana. Okay, mkuu wa idara ya habari. Naam. Basi mkuu wa idara ya habari, tumeungana na wewe hapa Zaka, tuna mjadala hapa. Tungetamani kusikia sababu ya msingi ambayo imepelekea Azam FC kutoa mechi Dar es Salaam na kupeleka Zanzibar, ukiachana na swala la kikanuni, lakini mlitazama kitu gani zaidi? Kwa sababu Dar es Salaam kuna viwanja vingine, lakini pia hata ninyi uwanja wenu tulikuwa tunaona unatumika. Shida ilikuwa ni nini mpaka mkapeleka mechi Zanzibar? Sijui kwa nini unawaza shida tu. Unajua unasema aliwazao mjinga ndio linalomtokea. Usiwe unawaza shida tu. Yaani kwa nini unawaza tu shida? Kwa nini usiwaze raha? Yaani kwa nini unawaza shida sana kichwani? Basi raha gani iliyokuwepo? Msingi ni kwamba tumefuata raha za Zanzibar. Zanzibar ni mji wa raha, ni mji Zanzibar ni njema, atakaye na aje, na sisi tumekuja. Sisi tuliamua kwamba mechi zetu za nyumbani dhidi ya Simba na Yanga tusizichezee Azam Complex. Tuchezee uwanja wa Mkapa. Kwa sababu ya kutoa fursa ya watu wengi zaidi kuhudhuria huu mchezo. At the time uwanja wetu tulikuwa tujaweka viti, ulikuwa unaweza ku accommodate watu 7,000 mpaka 10,000 wakijibanabana sana. Lakini baada ya kuweka viti, namba imeshuka hadi watu 5,000. So ni watu wachache sana kwa mechi kama hii kubwa, watu wengi wangependa kuhudhuria. Kwa tukasema hizi mechi tuzichezee katika uwanja mkubwa, na ulikuwa tumechagua uwanja wa Mkapa. Lakini kwa sasa serikali ilitujibu kwamba kipindi hiki uwanja upo kwenye matengenezo ambayo hatuaruhusu tena kusema masimama. Na mechi ya mwisho ilikuwa ile ya Simba ya Champions League ile baada ya nini ya shirikisho. Baada ya pale hakuna tena kusema masimama, ujenzi wale mafundi wanataka waendelee na ujenzi mpaka kuna hatua fulani waimalize, ndio huko mbele inaweza zikaruhusiwa mechi. Lakini hatua ile ufikia sasa ya uwanja haitakiwi tena kusema masimama kupishapisha mechi hizo moja moja. Tukaona uwanja gani hapa rahisi, yani ambao una kiwango cha mechi kubwa kama hii kwa maana ya ubora na hata wingi wa watu, ndo ukawa uwanja wa Amani Zanzibar, na tuko hapa sitaya tumeshafika. Jemedari, muulize tu swali hapa, tuko live anakusikia. Mimi sina swali bwana. Sasa Zaka, Jemedari hana swali, labda mimi nimuulize yeye. Jemedari, kama una swali uliza shehe. Vipi tungeleta uwanja kwenye hii mechi kwenye uwanja wa Meja Samuel? Hakuna neno. Pangeza kutosha. Pangeza kuswihi tu kwa sababu Azam haija kila ikienda uwanja wa Taifa haijazi kiwango hicho. Watu 20,000 pale Isamuyo wanakaa. Ngeleta tu. Sio si Azam kujaza, yani watu kuja. Unajua kujaza Azam. Shida kama nimekuelewa, umesema mnataka kuwapa fursa watu wengi. Kwa sababu watu nasemea mechi kama hii. Mechi kama hii tugeleta huko au mechi nyingine, kwa sababu sisi tumechagua ni mechi mbili tu kwa msimu.
Nasema panatosha Isamuyo mzee wangu, ni pakubwa kulikoni kwenu. Hilo jambo zuri sana. Eh, panatosha kulikoni pale Chamazi Isamuyo, 1500 Chamazi shee, pale 2000. Karibuni. Okay. Basi next time tutafikiria. Karibuni, karibuni sana tena katika mazungumzo leo tangu umeamka, ili ndo zungumzo jema umelizungumza. Kwamba mnafikiria haya mengine yote jile usungumza huku niliko umeasikia na sio mema. Itakuwa hayazidi hili shehe wako, hayazidi hili. Hili jambo jema umelizungumza tangu Mwenyezi Mungu amekupa pumzi leo ya leo, umezungumza jambo jema sana. Njoo Isamuyo pale, kiwanja bora kabisa, kiwanja kinachoweza kubeba watu 2000. Njoo pale mzee wangu, nitakukaribisha. Na bahati nzuri ni kwamba uwanja wa Isamuyo siku ya kwanza unaanza kujengwa. Mimi niko pale. Nikiwa kama mwandishi Hassan Mabena, ni cheo chake cha kijeshi kinaitwaje? Brigadier General. Nadhani wakati ule alikuwa hajafika. Alikuwa kanali. Alikuwa kanali, okay. Yeah. Basi amekuja pale yeye ndo mpaka kutoa jina la Meja Isamuyo, mimi sikwepo, niko pale JKT Tanzania na JKT Sports, JKT Ruvu kuwa JKT Tanzania, siku anatamka hayo maneno mimi niko pale. Kwamba timu hii kuanzia sasa ni JKT Tanzania Football Club, niko pale. Kwa hiyo na ufahamu vizuri sana tangu wakati huo. Sasa Zaka, wewe ulikuwepo pale, ulikuwepo pale kwenye uzinduzi wa majina na kama namna hiyo, lakini ulikuwepo kiwanja kinacheza mechi ya kwanza ya ligi. Kwa nini ukafikiria Zanzibar? Si nasema ndio, nilikuwa bado na shaka shaka kwamba unaingiza watu wengi, umenithibitishia hapo watu 20. Shehe, karibu bwana. Wakati nafika mimi pale palikuwa hata majukwaa hamna. Nataka kuamini kwamba hata mechi ya Yanga ambayo unafikiria kuileta inaweza ukacheza usiku, utakuwa tushaika na tashe wangu. Jambo zuri sana, jambo zuri sana. Jambo la heri sana. Basi Zaka, sisi tunakushukuru na tunaamini utafanya research wakati mwingine vizuri kabisa, ili mechi ikapigwe pale Isamuyo na sio pengine Zanzibar. Hata Zanzibar itaweza ikaja tu, yani usitoe Zanzibar. Usiseme na sio Zanzibar. Tutacheza Zanzibar, tutacheza Isamuyo, tutacheza CCM Kirumba, tutacheza wapi? Peleka mpira kwa watu, jambo zuri. Tunafanya ndani ya Tanzania bara, ndani ya Tanzania bara. Tanzania, mimi hiyo barabara siipendi kidogo. Mimi napenda Tanzania nzima. Hata Pemba tutapeleka Gombani kule. Asante sana kwa kuungana nasi asubuhi hii. Asante sana. Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.